Ya, Kembwe, umeona wale watoto wachanga sana wanangangana, wamekimbia, hawana viatu. Inakukumbusha nini wakati ulianza mbio? Hata sisi tulianza hivyo. So maisha huwa inakuanga ngumu ukianza. Ni kama pia saizi uchumi ya Kenya vile inachikakamua, lakini with time kila kitu itakuwa sawa kwa vijana. Sponsors wako watapatikana. So ni ile tumu kujimudu na kujikaza kimaisha. Kembo, umekuwa mfano mwema katika ulingo wa riadha. Umekimbia sawa bila kutumia dawa. Wito wako kwa wanariadha chipukizi na ambao pia wanakimbia ni wapi? Wito wangu ni simple tu vijana. Kuwa na discipline yako mwenyewe, personal discipline, self discipline. Fanya kazi yako vizuri na matokeo vizuri itakuja. So tuwache vijana waache maneno madawa. Wakimbia clean kama sisi wale tumekimbia, na unaona bila tuko sawa. So ningehimiza vijana wafanye mazoezi vizuri na watashinda vizuri. Kembo, umeona mji huu Eldoret hususan wanariadha wengi wamepoteza mali kupitia kwa wash kupitia kwa Shylock. Umekutana na hili na unawaambia nini ambao sasa wameanza kupata pesa wasije wakafuata ule mtego? Naambia tu kila kitu kwa maisha ni self discipline. So mtu achipange kimaisha yake na kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Kemboi, wewe ukiwa hapa watoto wanafurahia kukuona kama kielelezo. Wakenya wanauliza Kemboi alienda wapi? Mimi nimekuja hapa kuja kushuhudia vijana wakimbia vizuri. Kembo yuko, mimi natembezanga kwa hizi makambi za vijana kuwaongelesha. Nimetembea juzi, nimekuwa Kericho, nimekuwa Ngong, nimekuwa Nyahururu, nimekuwa Kapsabet, Iten. Naongelesha vijana, niwaambie kuhusu umuhimu wa kukimbia na jinsi ya kuishi kwa maisha. Na kwa hizo sote, ile kitu nimesema ni discipline. Yeah, personal discipline yako ndio itakuinua. Yeah. Asante sana Kemboi, asante sana na kila la heri. Asante.